Mule kutoka pia kule Kitui. Wacha tusalimie. Ndugu enda mbele. Vijana oye! Vijana wa daraja, unifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi juu ya simu harati. Mimi nataka kuhakishia watu wa Kisii. Nimekaa na Simba Harati miaka 10 bunge. Hapa mlipata gavana na nusu. Kwa hivyo hao watu wanapita pita hapa wakitisha Simba Harati, hawajui Simba Harati ni nani. Huyo ni mtu mdogo, mwambie akunje mkia kwende nyumbani. Si ndio? Hawezi fika nusu ya Simba Harati. Hawezi hata kidogo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi tukiwa daraja mbili. Kama sisi vijana tulidanganywa na tukasikia uchungu wa kudanganywa na mheshimiwa Ruto, tunajitayarisha kumdanganya kumpeleka Sigoi asubuhi na mapema 2027. Si ndio? Akadanganya kina mama wetu. Akadanganya walimu. Sasa amedanganya madaktari wamegoma. Sasa hii serikali imetambaratika. Sasa mimi nauliza sisi wana Kisii, wana Kenya, tufanye nini? Kazi ni kujitayarisha na manstivo. Baba akienda AU hapa nyumbani, there is no vacuum. And I want to tell the Kenya Kwanza government, don't try to divide Azimio team. Tunaona mnataka kuingilia timu ya ODM. Nataka kuambia watu wa Azimio tuko imara na tutakaa imara na Wakenya milioni 52. Nyinyi mmetega wa Kenya milioni 52, na ikifika mwaka 27 sisi tutawatenga, tutawakanyaga, na wale mtakuwa mmeiba tunajua kule tutawapeleka. Vijana, lazima tuchunge nchi yetu. Tumetumiwa vibaya siku mingi. Round hii 2027, baba akienda AU, tunabaki Nango, Steven, Dr. Kalonzo Musyoka. Mtu ambaye ni mweupe kama pamba. Mtu ambaye alisaidia Kibaki uchumi wa Kenya ukainuka. Mtu ambaye amelea mheshimiwa Mule na amelea Simba Harati. Akiwa kwa serikali yake hakutakuwa mnyonge, hakutakuwa maskini. Sisi wote tutakuwa equal in Kalonzo's government. Kwa hivyo tunataka kuambia mheshimiwa Ruto, chuma chako kiko motoni 2027. Na tumeanza kupika hiyo chuma. Na kama wewe ni mwanaume, jaribu kutusimamisha. Hii Kenya ni ya sisi wote tukiwa milioni 52. Nasikia mnatishatisha Simba Harati. Nataka kuambia mapema mchana jua ikitua, mukishika Simba Harati mtakuwa mmeshika vijana wote wa Kenya, na mtaona cha mtamakuni. Sisi hatuwezi kaa nje ambao tunakaa ni kama we are squatters. This country belongs to the young generation, which belong to Simba Harati. We are going to stand with him and we are going to protect him with all our energy and our bodies, whichever part it means. Mwenelewa vile imesema? Mwenelewa vile imesema? Kwa hivyo watu wa Kisii, mchunge Simba Harati, na nawaomba mnichungue mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu ndiye kiongozi ambaye atakomboa Kenya hii kutoka ukoloni mamboleo ya mheshimiwa Ruto na Kenya Kwanza yake ya kutoa ushuru na kuharibu maisha ya Wakenya wale wanaendelea kuwa viongozi wa kesho. Mwenyezi Mungu awabariki. Tutarudi hapa Kisii, na kama mnataka wasichana wa kamba, nitawaka kwa basi nikuje imwage hapa sokoni niwatane na kasaru. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante mheshimiwa Mule. Hao wa kamba kwanza wako hapa, wakikuja hapa waondoke. Hapa ni nyumbani. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, waziri aliyekuwa waziri wa defense,